Yangu Philip, ukipenda generali. So jambo la kwanza, kuna jamaa fulani alileta hapa news, ili alileta mada ya kwamba sisi kama Gen Z tunatumika na watu wa Mount Kenya. Acheni niwaambie, sisi hakuna mtu anatusponsor, hakuna mtu anatulipa. Ukiangalia in the constitution of Kenya, inasema ya kwamba we have the right to protest, to demonstrate na tupeleka petition zetu. Bora tu polisi wasitusumbue. Acheni niwaambie kitu kimoja, akili ni kitu kizuri sana, na akili hawezi uza. Ina inasema na siogopi, we will not be intimidated by these MPs wenye sisi ndio tumewaandika kazi. Hao watu haingekuwa kura yetu, haingekuwa kwa hizo seats. Unapata kuna mwingine hapa anaita Silvanus Osoro, nadhani huyu ndio yule mama mboga Ruto alikuwa anaongelelea, kwa sababu ukimwangalia anapenda umama sana. Anapenda umama. Acheni niwaambie kitu kimoja MPs, tumieni akili vizuri. Akili hawezi uza, na mwaje kutubeba akili kwa ruka, mnatupima akili kama Ruda. Tomorrow is Tuesday. Acheni niwaambie kitu kimoja, hii serikali ya Ruto ndio serikali ambayo wakituletea bursaries na pesa yetu wataona ni kama wanatutumia favor. That is our right, na lazima wapeleke pesa kwa mashule zetu. Hii ndio serikali wakitengeneza mabarabara wanakuja wanajigamba nayo. Kukua leader, kukua president is not about overtax watu. Saji hatuna makazi, mavijana wamekaa chini. You can't explain that, but the only work you can do ni kuongeza tax. First of all, tupe makazi, zile majira ulituahidi. Give us jobs, then kuja na hiyo taxations. Hakuna mtu anaogopa, hakuna mtu ataogopa kutoa pesa zake akiona kuna maendeleo kwa Kenya. Maendeleo gani imeendelea? Hakuna hata moja. Lakini wanakuja wanatuambia tutoe pesa zetu. Haiwezekani. Hiyo Bill of Rights tumesoma, sisi sio wajinga. Go to page 664 of that finance bill. Utakuja kuona wanatuambia imported potatoes, zile waru tunakula hapa. Ukinunua hiyo waru kutoka nje, tax ni 25%. 25% ni kulizi ukishalipa tax. Sukari wanatuambia ni 42 shillings. But that time, hiyo unajua hizo vitu ni vitu tunafaa kulima huku kwetu. Lakini hawatupei pesa, ama kama ni fertilizers wanatuletea fake fertilizers.